pia kipata nafasi. Tackle ndefu ndani kule kwenye lango la timu ya Yanga. Ya tackling ile kuitoa mpira nje Emiliana Ndimu. Kenda kurusha Simba. Kushaanza tumbukizo kwa lango la timu ya Yanga huku piga shuti chini. Wanatangulia Simba mapema mapema asubuhi. Ameunganisha imeenda moja kwa moja ile. Hakuwa na haja ya kutuliza. Asha Jafari. Asha Jafari anawatanguliza Simba dakika ya saba tu hii. Cross ambayo ikaonekana kama ina hatari kubwa hivi. Akaipiga pembe kule ambapo anatagia kuku mayai yake na akaweka mpira kule kule. Simba akaendelea kupata magoli mbele ya Yanga. Krosi maridadi kabisa ile iliyopigwa na Olai ya Barakat. Wanaunganisha Simba na kupata goli. Ulikuwa ni mpira wa adhabu wa kurushwa ambao ulirushwa na Fatuma Isa Maonyo, lakini ukamkuta Olai Barakat na anajaza assist nzuri kwa kweli kwa Asha Jafari. Asha ambaye alifungua kaunti ya mabao kwa upande wa Simba kwenye msimu huu na leo hii pia kwenye dabi ya Kariakoo. Watafanya kipindi cha pili. Kosha mpira ule Mrema Lucia. Matanguliza ndefu kule kwa lango la timu ya Yanga na pasi nyingine tena kwa Asha Jafari. Opa! Clemente anawaita kati Yanga. Opa Clemente anawaambia Yanga twendeni kati kule. Kuna mtu anaitwa, kuna mtu anaambia njoo tushangilie, subirini kwanza. Wakionyesha manjonjo ya kucheza yale. Simba Queens anaongeza goli lingine. Simba Yanga akiambulia sare moja. Ilikuwa nipige nikupige mpira mrefu ambao ulimkuta Asha Jafari na akamtazama Opa Clement, akaugonga kichwa ile mpira ukaingia ndani ya kimia na kuwafanya Simba Queens hakuwa na mabao mawili, bao la tisa kwa upande Opa Clement. Tukumbuke Sanga kuna kwa ligi kuu ya wanawake, lakini ni goli lake la sita la tano katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa kina mama. Akitai sasa yeye pamoja na Joele Bukuru ambaye pia ana rekodi ya kufunga magoli matano katika dabi ya Kariakoo. Burudani zikiendelea Msimbazi akisajiliwa na kuchukua namba za watu pale. Kichukua namba ya Belinda Nyamihula pamoja na Husna Zuberi. Belinda Nyamihula ndugu yake na Raymond Nyamihula. Haya imetumbukizwa ndefu ndani kule, nafasi kwa Simba kupata goli la tatu. Nafasi leo ina goli la tatu. Opa Clement yule yule. Yule yule Opa Clement, tumkumbuke Sanga. Goli lake la pili kwenye mchezo wa leo. Goli lake kwenye ligi msimu huu kwenye mchezo wa nne tu wa ligi. Edi Nalema Mourinho anasema vipi tena vijana hawa? Mashabiki huko wakiongeza furaha yao. Yanga Princess walishaanza kupunguza magoli kutoka kwa Simba Queens. Walianzia saba yakaja matano yakashuka kabaki matatu. Simba wameshaanza kuyarejesha matatu, wamefikia matano atafika. Ni kosa ambalo lilifanywa na safu ya ulinzi kwa upande wa Simba, mpira ambao umeuingilia Opa Clement na Zolfo Makau tayari alikuwa ameshatokea na akaukosa ule mpira na kumfanya Opa Clement akaandika bao lake la kumi, huko likiwa bao la tatu katika mchezo huu wa leo na jahazi la Yanga Princess likizama ama likiangamia kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Furaha kwelikweli kwa upande wa Simba Queens wakiendelea kujiongezea takwimu nzuri katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa kina mama. Wakishinda mechi hii ya leo, basi itakuwa ni mechi yao ya sita kati ya saba ambazo wamecheza, huku mechi moja akiambulia suluhu. Amina anajitangulizia mwenyewe, anaiweka kwenye njia, akicheza naona kabisa hapa mtu yupo. Aniela Wimana akatoa pasi ile, ndio anawekwa mtu chini. Penalty. Hakukuwa na adhabu nyingine ya kutoa pale, ungesemaje? Hakuna sindani ya boxing kwa jinsi nyingi kabisa. Ni penalti. Ngoja tuone. Wanamuita Aisha Magoli Yanga, lakini jina lake ni Aisha Masaka.
binti alionekana Mwanza kule, Yanga wakamleta mjini. Aisha Masaka kule, huna haja kumlaumu golikipa kwamba kwa nini alienda kushoto wakati mpira umeenda kulia. Penalty maridadi kabisa anaipiga Aisha Masaka. Yanga wakipata goli moja dakika 77. Ni penalty ambayo imesababishwa na kuguswa ama kufanyiwa madhambi ya Amina Ali Bilali na Violet Nicholas ndani ya 18 ya timu ya Simba. Penalty ambayo aliipiga juu ya dali kabisa kule, kwa namna yote vile asingeweza kuukuta ule mpira Gelo Ayona. Na Aisha Masaka anajiandikia goli lake la sita katika ligi kuu ya wanawake kwa msimu huu. Tunasema hata usigarauliane kwenye kazi. Kopa Clement anaichopu ndani kule, inamba amba ile London. Inatamba tamba kutoka mitaa Msimbazi Kariakoo mpaka mitaa ya Bunju. Ilikuwa ni cross ambayo ilipigwa na ikakutwa haina mwenyewe, siko upande wa Yanga lakini pia siko upande wa Simba Queens, huku Irene Kisisa akishindwa kufanya marking nzuri na kumwacha Asha Jafari akimchagua mlinda mlango Zulfa Makau na kujaza mpira ndani ya kimia.